Kisa cha wizi wa shilingi milioni 90.9 na wafanyakazi wa kampuni ya Wells Fargo kiliwaacha Wakenya kwa jumla wakipata kuzungumza na wengi wakiomba wale wezi waliopata kuziiba pesa zile wasipate kukamatwa. Ila DCI siku chache zilizopita walipata kuvunja mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuvuja ukimya wao na kudai ya kwamba wanne kati ya walohusika katika wizi wa pesa zile walipata kukamatwa, na leo wamepata kutoa taarifa kuhusiana na kukamatwa kwa wanne wengine. Ila cha kushangaza ni kwamba aliyekuwa mpangaji mkuu, wawili kati ya wapangaji wakuu ambao walipotea na pesa zile siku ya kwanza mpaka leo hawajatiwa mbaroni. Aswa hawa wenyewe ndio akina nani? Na mbona mpaka kwa sasa hawajaweza kutambulika mahala walipo? Na serikali ya Jamhuri ya Kenya kutumia kila namna ambazo wamepata kutumia kuweza kufanya utafiti na uchunguzi wao kupitia kitengo cha upelelezi cha DCI, hawajapata kugundua walipo wale ambao ni makachero wawili, wapangaji wawili walioweza kupanga mpango wa wizi na kupanga mpango wa kuepa na pesa zile milioni 98.9. Kulingana na update ambayo tumepata kuipokea kutokea kwa DCI Kenya, wanadai 4 Wells Fargo staff in cuffs over the 94.9 million thievery. After thorough analysis of forensic evidence, detectives pursuing suspects in the November 6th thievery of over 94.9 million while on transit by Wells Fargo staff have today arrested 4 more suspected accomplices, all employees of the courier and security company. The 4 are Joel Oyuchi Mweseli, the controller and planner, the in charge of drivers Harrison Mugendi Njeru, fleet supervisor Caleb Ouma Okinyi, and the in charge of crew commanders Mr Ronald Ouma Oluu. Beside negligence of duty, the 4 staffs who are guests of the state for the weekend are believed to have conspired with the 2 prime suspects, Daniel Mugetha and Anthony Nduiki, who are still at large. Today's arrest makes 8 the total number of suspects so far nabbed in the daring heist, after 4 others were netted days ago and over 9 million recovered in a jerrycan at a house in Roysambu. Investigations still underway to track down the remaining suspect, as those apprehended today cool heels at Capitol Hill Police Station pending arraignment at Milimani Law Courts on Monday 27th. Now, tukipata kuongea, wawili ambao ndio walikuwa washukiwa wakuu ikiwemo ni Daniel Mugetha ambaye inaaminika ndiye aliyekuwa komanda wa kile kikosi kilichopaswa kusafirisha pesa zile, mpaka wa sasa hajapatwa kukamatwa. Nitakufafanulia kiasi kuhusiana na Daniel Mugetha mwenyewe ndiye nani. Kupata kuwa komanda kama nilivyoarifu hapo kitambo katika kampuni ya Wells Fargo, inaaminika unapaswa kuwa umefanya kazi katika kampuni ile kwa zaidi ya miaka 10, na kando na hilo, kabla upewe kazi katika kampuni ya Wells Fargo ndipo uweze kuzilinda hela zile, lazima ukuwa umestaafu kutokea katika kitengo fulani cha polisi. Ina maana ya kwamba Daniel Mugetha alipata kustaafu kutokea katika tume ya polisi, akaweza kupewa kazi katika kampuni ya Wells Fargo, na amefanya kazi chini ya kampuni ya Wells Fargo zaidi ya miaka 10. Hivyo huyu mtu ana uelevu zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo polisi wanafanya kazi na jinsi ambavyo polisi wanafanya upelelezi na wanawezaje kumkamata. Hivyo yeye ameweza kukwepa sana vizingiti vyote ambavyo polisi wameweza kumwekea ndipo waweze kumkamata, na ndo mpaka wa sasa tunapoongea kutokea tarehe 6 mwezi Novemba mwezi huu, leo ni tarehe 25, so zimepita karibia wiki 3
kutokea wizi ulipofanyika, na Daniel Mugetha pamoja na Anthony Nduiki hawajaweza kutiwa mbaroni. Maana wawili hawa ndio walikuwa master planners. Unajua, wakati unakwenda kufanya uhalifu na wakati unakwenda kuiba pesa kama zile, 94.9 million sio pesa kidogo. Hivyo pesa kama zile unapoziiba, unapaswa kuwa na the strategic plan, ambayo ni plan ya kwanza ya kuchukua zile pesa na kuziondoa mahali ambapo zipo. Alafu unakwenda mahali ambapo the meeting point, mpaka unaona walikuwa na getaway driver ambaye alikamatwa kwa sababu ya upumbavu hapa na pale. And then after kuiba zile pesa na kufika mahali ambapo walikuwa wakutania the meeting point, kuna now the escape plan. Usipokuwa na the perfect escape plan, kukamatwa kwako ni rahisi sana. Na ndio maana nakwambia huyu ambaye ni Daniel Mugetha is escape plan pamoja na mwenzake Anthony ilikuwa ni escape plan moja murwa kabisa, na inakuwa ni vigumu sana police kuweza kuatrack, because hawa watu pia ni watu ambao wame learn the art of avoiding living any social media information or using the internet. So ama hata kutumia simu, maana hizo simu ukizitumia ni haraka sana kukamatwa. So if you kama wanatumia simu, maybe they are using burner phones, ambazo ni simu ni vigumu sana kuweza kutrack a burner phone. Na ukitrack hiyo simu unatumia dakika 2 unaitupa. Unaitumia wakati unataka. Hawa watu wana pesa. So karibia milioni 50 ambazo wako nazo. Mtu unanunua simu, wakati mwingine upaswa hata kutumia simu, unakaa hata mwezi mmoja bila kutumia simu. Sijui tunaelewana, lakini so inakuwa ni vigumu sana the police investigators to keep up with somebody who already knows how they operate, how they track down criminals. So kama umefanya uchunguzi, unajua jinsi ambavyo wezi wanakamatwa, makosa ambayo wanayafanya ni haya na haya, na wewe uepuke makosa hayo, it will be your perfect plan, na kukamatwa kwako itakuwa vigumu sana. And that's why right now DCI wanaendelea tu kuokota hawa watu wa kando kando, but the main culprit are still at large. Na Wakenya wameweza kuongea sana kulingana na hili. So that's what's up. Kile naweza waomba ni msisahau kusubscribe. Na watu wengi wameweza kureact baada ya tweet kutokea kwa DCI. Kumbuka hii story ni story ambayo iliweza kutingiza Jamhuri ya Kenya kwa jumla, na watu wengi wakasema kwamba vijana wameomoka, na wengi walikuwa so disappointed after vijana wale kuweza kukamatwa, wenye walipata kukamatwa wao. As of right now, the story is still continuing, it's still developing. Sisi tupo hapa kwa ajili yako, tutaendelea kukujuza, tutaendelea kufanya upelelezi, na yale ambayo yatakuwa yakichipukia, be sure tutakuwa hapa kukujulisha. Usibanduke. Hii ni FM Show KE. Chungane kwenye video zetu zijazo.